Mechi ya mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-24 kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, lakini moja wapo ni mechi hiyo. Lakini tumeweza kushuhudia dakika 63 ambapo Sadio Kanute aliweza kufanikiwa kupata bao la kwanza na dakika ya 76 Fabrice Wamba Ngoma akifanikiwa kuifungia bao la pili klabu ya kisoka ya Simba. Hadi hivi sasa Simba bila, lakini Azam FC hawajapata bao la aina yoyote ile, na alama tatu hadi hivi sasa ni Simba Sports Club wanazozifukuzia, na hadi hivi sasa bado wakiwa wameweza kuzimiliki. Je, ni kipi kitakachoweza kutokea ndani ya dakika 90 za mechi hiyo ya kibabe sana, ambapo hadi hivi sasa tunaona kabisa piga ni piga zimekuwa na nyingi, lakini pia hata zile kosa kusanazo zimekuwa ni nyingi sana, na hivyo basi tunategemea kushuhudia matokeo mazuri sana. Kama Simba Sports Club itafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi hii leo, basi watakuwa na alama takribani 56 wakiwa wapo chini zidi ya Azam FC ambao wao wakiwa na alama takribani 57, na Simba atakuwa kwenye nafasi ya tatu. Na hivi basi moja kwa moja tuseme kwamba kila kitu kipo wazi kabisa, na kikubwa endelea kwa nasi kubariki KMKM kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Simba 2 Azam FC hawajapata goli la aina yoyote. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.